Ripoti za Tulia Trust World Cup 2024 zinaendelea vizuri kabisa katika uwanja huu hapa, na kama unavyofahamu ni fursa mojawapo kwa wafanyabiashara tofauti tofauti. Kama ukiangalia upande huu hapa ni vipi, ni chipsi, nyama choma, watu wanakula na vitu kama hizo hapa. Mama la mama, heshima yako. Asante. Kwema kabisa. Kwema. Wanakuita nani wewe? Mama Vivian. Mama Vivian. Ndio. Maarufu sana hapa. Eh. Nimefika hapa nasikia mavivi tu ya. Ukikosa hiyo Mrs. Yaridi. Ndio. Kwanza kabisa umefuatilia mashindano mwanzo mpaka mwisho mpaka leo hapa finali. Ndio. Finali ya leo unaionaje? Iko vizuri sana. Ndio. Mshabiki wa Benja, mshabiki wa Mbeya. Mimi mshabiki wa Benja. Mshabiki wa Benja. Ndio. Wakulima. Ndio. Au sio? Ndio. First of all, nataka nifahamu ni namna gani ambavyo wewe binafsi ukiwa kama mfanyabiashara unanufaika na mashindano ya Tulia Trust World Cup. Mashindano ni mazuri, yako vizuri. Ndio. Ukiwa kama mfanyabiashara manufaa yako ni yapi kwenye mashindano haya? Yananisaidia. Yeah. Ndio. Piga mkwanja kama hivi. Kiujasiriamali wangu inanisaidia. Yeah. Eh. Kwa mfano kama leo una matumaini ya kuingiza kama milioni ngapi? Kwa leo Mbeya Smart Academy wanakula chuma? Lazima. Benja wale. Lazima tule hiyo hela milioni 5. Au sio? Mjasiriamali mmoja wapo ambaye yeye ananufaika na mashindano ya Tulia Trust Uyole Cup kwa mwaka 2024 anapiga mpunga wake, na mambo mengine yanaendelea kuwa fresh kabisa kama ambavyo unaviona, na mambo mengine kuendelea kuwa ni poa sana. Unamshukuru nani? Dr. Tulia. Kuleta mashindano haya. Asante sana. Asikate tamaa. Yaendelee kuwa mengi sana. Sana kwa wingi.